Maneno yanazua upendo hata chuki we. Akiliza kuambiwa siku zote changanya na zako we. Ushajimisha ubongo kabla kutenda we. Kuambiwa kitu chunguza usikurupuke. Waweza zogo kukuza kumeni uongo uzushi tu. Kuambiwa kitu chunguza usikurupuke. Inaweza kawa kweli au sio kweli. Maneno kuambiwa, maneno, maneno kuambiwa, maneno, maneno kuambiwa, maneno, maneno, maneno kuambiwa, maneno, maneno kuambiwa, maneno, maneno kuambiwa, maneno, maneno. Nani dada? Asubuhi ni atuwa nani dada angu? Please, naomba tu nitajie jina. Basi ya nini tena? Wifi! Karibuni. Asante. Shikamo. Marahaba. Dada. Hmm? Kijana mwenye ndo huyo? Yeye huyo kijana huyo. Pole baba. Sisi tumekuja kwako. Na kuja kwetu ni kutokana na hali ya mwenzio aliyokuwa nayo. Na! Inasemekana kwamba nyinyi mligombana. Na katika kugombana kwenu ndio imetokea hali kama hii uliompa wewe. Kwa hiyo tunakuomba sana umuondolee hii hali aliyokuwa nayo. Ili awe katika hali yake ya kawaida. Na pia msameheane matatizo yenu. Taarifa hizi nyinyi mmezipata. Unacheza na akili yangu. Basi. Unacheza na akili yangu mimi. Basi. Mwache. Mwache. Mbavu mkubwa. Chilo. Maria. Hilo liko wazi jamani. Wewe mwenyewe si unajua. Yaani wewe hilo liko wazi ndio iko pale. Aya sasa. Alafu nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Wakati nakuja huko hospitalini na wai. Sikao nimekodisha bodaboda. Basi nimepanda usingizi ukanijia. Nikaanza kuota ndoto hapo mwanangu. Na uta ndoto unanilisha matunda hivi, tikiti maji, sijui nini, vindizi ndizi sijui gani. Kwa sababu Maria. Maria. Na stuka kumbe nipo kwenye pikipiki. Ah, wacha tutaongea. Tutaongea Maria wangu. Aya sasa. Aya. Oh, nyamisi. Wewe ndo ndege wangu wa tuyuri. Mimi ndo ndege wako. Ukitaka unafika kwenye banda au ukitaka unaniachia nikacheze chesi na wenzangu kwenye mti. Nyamisi. Sasa, mama. Maneno kuambiwa, maneno, maneno kuambiwa, maneno, maneno kuambiwa, maneno, maneno. Baba, mbona swala lako wewe halihitaji dawa wala tiba? Hey.
Unamaanisha nini kusema hivyo mwenye mkuu? Kolo kutanda. Moyo wako unavyompenda mkeo uliyemwacha. Na ndivyo hivyo hivyo ilivyo. Kwa mume aliyemwoa mkeo uliyemwacha, ndivyo anavyompenda mke wako wa sasa. Nani? Acha. Ungeacha. Baba, usitake kunitia sambi. Kama nilivyokuambia, hapa hakuna dawa wala tiba. Rudi. Mukae sungumze. Wewe na huyo mzee. Kwani mlipokuwa mnagombana palikuwa hapana watu? Mzee, mtoto wako nadhani unamfahamu, na matatizo mengi na nagombana na wengi pia. Ila kutatizo lokuwa nalo, mimi sijahusika kwa upande wowote na wala sijui chochote. Usiseme hivyo. Mimi nadhani labda mwenye tu mkangaike sehemu zingine anaweza kujua tatizo amelipata wapi. Lakini kwa mimi sina msaada wowote. Na wala sijahusika na chochote. Mwanangu, msaidie mwenzio. Una wazazi kama sisi ujue. Wazazi wangu wanahusika nini na tatizo la mtoto wenu? Halo. Habari za huko? Salama, shikamoo. Marahaba, habari gani? Salama tu. Sasa mzee. Ndio. Mchilo tayari nimeshampata. Eh? Mchilo umepatikana? Na niko naye hapa nyumbani. Jambo la kushukuru sana yani. Patikana mchilo? Kwa hiyo naomba ufanye juu chini. Ili uje umchukue haraka iwezekanavyo. Kwa sababu mzee uliongea maneno mengi sana juu ya mchilo. Sasa na mimi sitaki niingie kwenye hizo lawama. Tafadhali naomba ufanye juu chini uje umchukue. Sasa. Sawa, wewe sikiliza kwanza. Madamu mchilo amepatikana, kwanza hilo nimeshukuru sana, afu nimefurahi sana. Unaona? Lakini huyo mchilo huyo, wacha abaki huko huko. Kwa sababu mimi ni barafu na wewe ndo friji. Umeme ukikatika tu inakuwa ntayuka, mimi nitakuwa maji. Ndio uelewe hivyo. Umetoka mbali. Eh? Jamani. Kiangalie vile. Ya misi wewe. Nikikuangalia, yani mwili wangu unafanya zwi. Jamani. Sasa mimi basi niwaage. Aya baba. Sawa. Ngoja basi nikusindikize. Sawa, nitafurahi. Ya misi. Kwani cha. Hey mama. Yaani haraka haraka tu. Aya baba, hata useme kwamba ngoja nikupe hata maji ya kunywa. Muona tu imetosha. Mama, viatu vyote vimekatika. Sasa nitapata vitu gani? Naenda bwana vingine vile kule. Hivyo sivitaki. Naenda hivi. Aya. Twende bwana. Kuna mtabu. Bye. Kuna mguu wangu. Mbona? Asa. Unafikiri kwamba anaweza kanielewa? Hakuna wasiwasi wote. Hakuna wasiwasi. Unapotaka wewe, naye anataka. Ulipooa wewe. Kwa kila kitu kitakaa sawa. Eh baba. Asante sana baba. Asante mwanangu. Kazi njema. Asante sana baba yangu. Misimu ya kibibi, misimu, misimu ya kibibi we. Aya. Misimu ya golelo, misimu, misimu ya golelo. Misimu ya kibibi, misimu, misimu ya kibibi. Chacha.
Hivi unanipenda kweli? Ya. Nakupenda. Ndio maana uko hapa. Hivi ningekuwa sikupendi, ungekuwepo hapa sasa hivi? Kwani wasiwasi wako nini? Amna. Nakuuliza tu. Nataka kujua. Kweli. Baraka. Unajua nikiwa na wewe huwa naenjoy sana. Yaani natamani muda wote niwe hapa kwako. Kweli? Eh. Tanua. Unajua kijana, hata wewe unapokuwa unagombana na mtu alafu ukamwambia wewe nitakuua wewe, haijulikani kwamba ni leo, kesho, keshokutwa. Lakini inapotokea yule mtu au wewe umeuawa, ina maana atakayefuatwa ni yule aliyesema kauli ile. Na ndio maana sisi mlivyogombana tumekuja kwako kwa kauli zako ulizozitoa. Mzee, narudia tena. Sijui chochote kuhusiana na mtoto wako na wala sijahusika katika tatizo lolote linalomsumbua mtoto wako. Dada, tusaidie sisi wenzio. Sisi hatuna msaada wote wa kuwasaidia. Nisoshe matatizo ya kijana wenu mnayajua. Kwa sisi hatuna msaada wote wala hatuwezi kuwasaidia chochote. Mnaweza mkaenda, mkaenda kutafuta msaada sehemu nyingine. Hatuna msaada mama wangu. Mnaweza tu mkaenda. Sawa. Tunashukuru kwa hilo. Ukiamboga vitu ukalisho chini hata uelewe, angalia sasa tunachosema. Ma! Kwa sababu gani unajua? Unajua? Hapa katikati mimi nilikuwa nimechanganyikiwa kidogo. Kuna mambo ambayo sikukutaarifu. Hmm? Kuna watu walikuja wakamposa Mchilo. Sasa sisi ile posa ile unajua tena tulitumia hapa mimi na mama yako, eh? Unajua tena hali zetu zenyewe za huku zilivyo. Kwa ile posa sisi tulikula, eh? Sasa madam Mchilo amepatikana. Wacha Mchilo abaki huko huko. Mimi nitoke hapa niende nikawafahamishe wale jamaa, eh? Ili waweze kulikamilisha hili jambo, Mchilo aje ndoa yake ifungwe huko, aende kwa mumewe. Umenielewa? Sawa, ni vizuri. Basi ni vema ukafanya juu chini yani. Ili hilo jambo lifanyike kwa haraka iwezekanavyo. Kwa sababu mimi siwezi kukaa tena na mtu namna hiyo tayari kumbe ushachukua posa. Hili jambo linafanyika yani leo hii hii, mimi muda si mrefu naenda kwa taarifu wale jamaa, wapange mipango yote wakamilishe ili ndoa ile ije ifungwe, Mchilo aende kwa mume wake. Tu tumemaliza hili swala hili. Haya mzee. Yamisi, umefata nini imani kwangu? Mwandao kijia nchi fata pa kwako. Hivi mwenye mkuu, tangia ulipoachana na mimi, ni nyumba umefanya nani danguwe? Nakuuliza wewe, yaani unabado huwa atibia watija wako, ndo hao unafanya kazi zako, eh? Sikia mtana mwanga, eh? Aya, sawa.
Ina, Salome amekuja. Salome amekuja. Maneno kuambiwa. Maneno. Maneno kuambiwa. Maneno. Maneno kuambiwa. Maneno. Maneno. Ah, vifurahi sana yani, sana. Mchilo umepatikana. Mchilo kapatikana? Eh. Fadhali moyo wangu sasa hivi umepoa. Jambo la kushukuru sana yani. Sasa kwa nini mwanangu asirudi kwanza hapa? Maana nimemmisi. Ah, hapana. Huyu Mchilo wacha kae huko huko. Kwa sababu unajua tushakula posa ya watu. Eh? Wacha wale watu tuwataarifu wale waende kule wakatimize lile swala la ndoa, Mchilo aende kwa mume wake. Huko wala asirudi. Kama kumuona wewe utaenda kumuona kule kwa mume wake, tena tutakwenda kwa mwaliko. Hilo nalo neno. Kali na ubwabu. Na hilo nalo neno. Sasa. Kwa hiyo mimi nafikiri ni swala tu sasa hivi mimi nifanye mipango yangu nikimbie kwa wale mabwana nikawataarifu swala hili. Namshukuru. Wala ina haja ya kuchelewesha tena. Kwamba jamani mambo yenu sasa fanyeni mipango hima mkafunge ndoa. Mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe najisikia raha hapa. Yaani mwenyewe yani basi siwezi kusimulia zaidi. Lakini ni raha tu yani raha. Mama mchana. Ah, ah. Mesikara. Uone ukichao na uleta. Yaani umetoka huko nyumbani kwetu, ngumu mosi ngupi mpaka kuja kusema hapa kwamba mimi nawaingilia wateja wangu. Una ushahidi gani na una uhakika gani kama mimi nawaingilia wateja wangu? Hapa kijiji kizima wanajua umeoa mwanamke kinduruu hiki. Kifupi kama nini? Umetoka hapa umeenda kuoa mwanamke. Huyo mwanamke mtaa mzima wanajua, katembea na Adamu, katembea na Musa, katembea nani? He? Kuliko kutoka hapa unakuchukua kimwanamke akieleweki. Hivyo unakunifanyisha na chiku mwanamke chako? Bado una wifu. Sijui. Bado unanionea wifu. Sio wifu tu. Ila mimi roho inaniuma. Kwa sababu wewe ulikuwa mume wangu. Afadhali tu ungekuja kunifuata hata mimi. Tuendelee na mahusiano yetu kama zamani. Kuliko kwenda kuoa kimwanamke kile kinduruche. Kifupi kama nini? Si tumeshaachana mimi na wewe. Naomba utoke. Sitoki. Naomba utoke. Sitoki. Nitaondoka mimi kama nimekuja mwenyewe na nitaondoka mimi kama mimi. Sio unifukuze. Siondoki. Kwa hiyo tunafanyaje? Karibu. Asante mambo. Poa vipi? Safi. Karibu sana. Asante. Karibu sana. Karibu sana. Mimi ni bonte. Ah. Wale. Haya nifanya janje, wamenikimbia sio? Wamenikimbia. Maneno kuambiwa. Maneno. Maneno kuambiwa. Maneno. Maneno kuambiwa. Maneno. Maneno. Sasa ndio tutajua kwa nini mbala mwezi huwa hata siku moja hainiki mhogo. Na mkavu uchimbi dawa hata siku moja. Jamani majirani eh? Narudia tena. Narudia tena mara ya pili. Kama mmeendelea kuwaficha hawa ndani, kilio kitakuta. Na nasema kabisa, yani mwanzo na mwisho leo.
Nasema kabisa kama mmeendelea kuwaficha. Leo mimi namwaga mbu mtaa mzima huu. Wote majirani namwaga mbu hapa. Sina masiala kwa hilo. Kwa hiyo mnachokitaka nyinyi mimi nimeshakielewa. Dalili za mtu kufa huwa anakuwa na vituko. Ndio. Sasa lazima nimwage mbu. Yaani hili sitani nazungumza kweli kabisa. Haiwezekana tuseme mjukuu wangu namna hii. Hafu wetu wanakimbia wanafanya wajanja. Hawana ujanja watakimbia wapi? Naomba uondoke. Kama umekuja na shari zako, ondoka na shari zako. Kani unielewe? Nitakufanya kitu kibaya. Sijango mekitu, naondoka. Hila huyu mwanamke wako atoke humu. Humu atoke. Kama hatatoka, ninachokuja kukifanya nakijua mimi. Kazi anayo. Baba mwenye mkuu. Naam. Kwanza nikuombe samahani kwa yote unayopitia. Na imani haya yote kwa sababu yangu tu. Mimi nilikuwa naomba kama inawezekana nipe kinga mimi nirudi kwangu. Hapana. Haiwezekani. Haiwezekani. Mimi naumia wanavyokosea heshima. Right, haya matatizo wanayozungumza hawa. Yengi likuwa na ukweli ndani yake. Wala singekuumiza hivyo. Tausi. Hawa ni wanadamu. Wanadamu. Wana mambo mengi sana. Na ukiwasikiliza wanadamu, hutofanikiwa katika maisha yako. Wewe uko hapa kwa ajili ya kutetea maisha yako na uhai wako. Wache waseme, watasema mchana, lakini usiku watalala. Sawa mwanangu? Wewe mwenye kembo utembea kutoka hapa mpaka kwenye miogo ile unasema unaogopa chapi? Ni na kila jambo nikilifanya kwenu baya halipi jema nilifanye mizike. Cha utembea karibu. Vipi? Zafa. Salamu. Naona mmekaa. Mjataa atuzigia magoti. Wewe tina chotembezi. Na salamu. Na umesha rudi au unataka kutoka? Sijatoka. Na wala sina ratiba za kutoka. Sawa. Nakuja ni mama moja. Unakwenda wewe? Ah, kuna kitu nimesema mama sasa ninakuja. Wewe wewe ulirudi sasa hivi. Nakuja mama. Uko vitatua tumbie kimbo sikurupuke wewe. Maneno yanazua upendo hata chuki wewe. Akiliza kuambiwa siku zote changanya na zako wewe. Chemsha, chemsha, ubongo kabla kutenda we. Kambiwa kitu chunguza, usikurupuke. Waweza soko kukuza, kumeni uongo uzushi tu. Kambiwa kitu chunguza, usikurupuke. Inaweza kawa kweli, au sio kweli. Maneno kuambiwa, maneno, maneno kuambiwa, maneno, maneno kuambiwa, maneno, maneno. Maneno. Maneno.